kuitwa na kutengwa. Najua kwamba wakati mwingine tunapoitwa katika kazi hii tunahitaji tuonyeshe ukakamavu kwamba tumeitwa, na jambo lingine tunapokuwa tumejionyesha lazima tuonyeshe kwamba tumetengwa kwa ajili ya huduma. Ndio jambo la muhimu katikati yetu sisi watumishi wa Mungu, na kwamba Mungu atupe kibali tunapoenenda katika kazi yetu ya huduma. Mungu atupe kibali, atupe nguvu, atupe upendeleo, na tuonyeshe kwamba sisi binafsi tuko tayari na kutenda na huduma ambayo tumeitiwa. Nataka tuangalie katika kitabu cha Danieli. Kuna mambo mawili tutasoma pale mstari wa 3 na wa 4, alafu tutaomba pamoja. Katika kitabu cha Danieli mlango ni wa kwanza mstari wa 4, Biblia inasema kwamba mfalme akamwambia Ashpenezi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Bwana asifiwe. Amen. Haya ni mambo ambayo yaliweza kutokea baada ya nchi ya Yuda kutekwa na Wababeli. Nabii anasema kwamba wakati Nebukadneza alipoteka nchi ya Babeli, alipeleka pamoja na mfalme Joakim pamoja na vifaa vyote vya kanisa vikaenda katika nchi ya Wakaldayo. Nabii anasema kwamba walipofika pale, mfalme Nebukadneza aliona ni vyema achukue watu wa heshima katika jamii ya Israeli, achukue vijana wenye nguvu ambao wanaweza kufanya kazi katika nyumba ya mfalme. Na ndiposa akamwambia mtumishi wa towashi kwamba uchague watu wa muhimu katika familia ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiingereza nasema kwamba aliwaambia uchague from the royal and from the noble. Kwa hivyo unapoangalia katika vikundi hivi ni kwamba kama unapotaka kuchaguliwa kwa ajili ya kazi ya huduma, lazima uonekane kwamba wewe uko na uwezo ya kutawala, na pia jambo la muhimu uonekane kwamba ni mbwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Kristo tumechukulia huduma hii, tumejilegeza, tumeonyesha kwamba hatuna uwezo, lakini Biblia inasema kwamba mfalme Nebukadneza alimwambia Ashpenezi kwamba uchague watu wale from the royal, na pia uchague watu ambao wangwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakuambia ndugu yangu mfano mchungaji ambao umechukua huduma huu, lazima uwe mbwana katika kazi yako, ujitokeze kwa ajili ya huduma, usimame imara kwamba unatosha ili kazi ya Mungu ikaonekane. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengine tunajiingia kwa huduma, tunataka kuregea na hii kazi yake Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anasema kwamba lazima tuwe watu ambao tunaweza kuwa wangwana tunapotenda kazi ile, na tuwe watu ambao tunaweza kufanya kazi kama wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna jambo la pili ambalo nataka kueleza pale. Na kwamba Biblia inasema kwamba katika verse number 4, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi, wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Alisema kwamba uchague vijana wazuri werefu, vijana wenye sura nzuri, vijana wenye elimu, vijana ambao wanasimama katika pengo. Kama ni huyu Nebukadneza anaambia mtumishi wake Ashpenezi kwamba uchague watu wanaoweza kufanya kazi. Na sisi ni watumishi katika nyumba ya Bwana. Sisi tunafanya kazi mbele ya mfalme ambaye anatawala katika nchi yote. Sisi ni watumishi wake Mwenyezi Mungu. Lazima tujitokeze kufanya kazi hii na tulinde huduma, kwa sababu wakati walipochaguliwa vijana wanne, inasema kwamba wakachaguliwa Shadrach, Danieli, Abednego pamoja na Meshaka. Inasema kwamba wakasimama katika huduma, wakatenda kazi kama walivyokuwa wameitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo lingine la misho, unaposimama katika huduma huu ni jambo lazima ulinde imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lazima ulinde imani yako. Kwa sababu gani? Umeitwa na usimame katika pengo, ulinde imani. Wale vijana walilinda wakasimama. Hata tuangalie vile Danieli aliyosema katika mstari wa 8. Tunaendelea kumaliza pale. Basi namba 8. Pia sema kwamba lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai iliyokunywa, basi
akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Unapopewa kanisa, unapopewa huduma, hapana ingiliana na wale watu ukakosa kufuata malengo yako. Because umeitwa na ukatendwa. Wewe fanya kazi kama vile ulivyosimama. Danieli anasema kwamba hawezi tiwa unajishi, na kama mambo ya Wakaldayo alisimama kwa imani aliyoitwa nayo, na akaweza kusimama na kashawishi yule Ashpenezi, bila sema kwamba akakubaliana naye. Unaposimama, unapoenda katika kanisa lile, bila sema kwamba utasimama katika imani uliyoitwa nayo, na utakaposimama utashawishi kanisa, utashawishi viongozi, na mtaenda katika kazi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtasimama katika huduma huu. Lazima tunapoenda katika kazi hii, lazima tusimame. Mungu ametuita na kusudi, tumeitwa tufanye kazi hii. Na kama tumeitwa na tumekuwa set aside, lazima tusimame. Ndugu yangu, mama ambao hapa sikiele kwamba ni wakati wako kujihoji. Umwambie Mungu, nahitaji unipe kibali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tungeendelea kwa sababu hii ni topic ambayo tutaizungumzia wiki hii mzima, tukiendelea kuongea na vijana. Nataka Mungu akusaidie kwamba tunapoenda kufanya study kwa ajili ya jambo hili, ni jambo la muhimu kwa ajili ya maisha yetu ya vijana, wachungaji na kanisa kwa jumla, ambayo inaweza kufanya kwamba tuweze kufuata ufanishi katika huduma yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki, watende mema. Nataka kumkaribisha ndugu John kuja kuomba pamoja nasi. Amen. Mungu abariki. Simama. Haleluya.